Madam Yaro Osho, familia Garuya, Togore Tune Garuya Senior, na Garuya Junior, Atogoria Itu Afururi, Ahujia na Tugatiri Aito, na Arato de Agaruya. Joera iwoko go na iguru mo geithie goitheria yoguo goitheriai na ringi na ringi joke de mwire ndu umwe tugiuka theini waigogona tariri family ikoragwo ikirira ithu na ithu tukaga kumomiriria no tungihana tari ithu tukire kumiririo honekaga tahatarathi wega geithia mundu high five uguo mwire gicanja muke hanini piki na ari hanini uguo ukioneke ni ukire kurugama na Garuya wakeri joke juge otukitonyagia naona muheshimiwa Karen Nyamu akiingia hata akiingia na ndirona bloggers nao ni meseta ndukuri andu magucagiriria ndeto leo mageseti uguo mheshimiwa Karen Nyamu aheo handu angeikara tumuhurire ruhi makofi ya mheshimiwa anapoingia karibu sana leo ni wamiriria Garuya na ni thank you hata nimeona kijana wetu tunampenda wapi makofi ya Samido naye pia namuona katika hiyo harakati naye akapitia katikati yao ako ndani ya nyumba kiigaga uguo takaithia mundu high five umwere nikio kiigaga basi kuna wengine wananiambia nichanganye kwa Kiswahili na nitajaribu pale nitawezavyo kwa sababu nacho wakati umetanguliwa na Garuya ni kingumu na pia lazima tutambue uwepo wa Reverend Mwangi Sakayo makofi kwake na pia nimeona Reverend Ben pia ako ndani ya nyumba makofi kwake na pia tunamsubiri Bishop JJ jitikiri gwete maundu meritu ne ati otoria muwe tuko hapa kwa sababu mama ya Garuya alituaga ile siku na kuna wale wamekuwa na Garuya kwa safari hii tangu mama yake alipokuwa mgonjwa wengi kama Sir James na Regina na Elder na Lois wanajua ile safari na wasanii tumekuja na mama akagonjeka sana mpaka familia sasa ikafika mahali inatulilia. Kuna wakati aligonjeka akiwa kule Subukia akapelekwa Nyahururu Hospital akaacha bill. Hapo hapo akagonjeka akapelekwa Kijabi akaacha bill. Mwisho mwisho akapelekwa hapa KU Rifaro naye bill ikawa kubwa. Na tukasaidiana mpaka ikaisha. Mnakumbuka kwa sababu kukikuwa na mambo kama hayo watu hukuja na mambo zao. Hata kuna wakati watu walisema ati Garuya kwa sababu amenunua gari mpya eti hiyo bill ni kama anaihike kidogo ili apate kulipa bill. Tukangangana mpaka na hiyo mshene naye ikaisha mwishoe mama akatuaga. Kuna bahati moja tu ilitendeka alipotuaga hiyo bill ile kazi mlikuwa mumefanya yote hiyo bill kwa Kenyatta na hizo hospitali zingine ilikuwa imelipika. Tujipigie makofi zote ni kwa sababu tulihusika. Ikafika mahali sasa ni kuanza hii safari ya kufanya mama apumzike kama mama ya Garuya King of Kegosho. Kuna kitu moja ningetaka kusema
Ikafika sasa Garuya unajua naye ni wa serikali sana. Na serikali iko na mikakati yake. Tukaona kabla mikakati ya kiserikali na ya wakubwa itufikie, sisi tuendelee na vile tunafanyanga mambo. Na honorable wa Muradha unajua vile wasanii tunafanyanga mambo. Tukafanya mambo zetu, kuna ile tumeweza na kuna pale tumefikisha kwa ile style tunafanyanga. Na hii style ya leo bado ni ile style tunafanyanga ya mama ya msanii ama msanii. Na tulifanya na Demetrius, tukafanya na Kamaru, tukafanya na Anastasia, na tuko na furaha kusema ya kwamba kama viongozi, kama wahubiri, kama serikali, tukiangalia macho hivi tunawaona. Na tunakubali ya kwamba ile kusubiri tulikuwa tunawasubiri ni siku gani mtaingia, hamujachelewa, tutazikana Thursday. Kwa hivyo kale ka kitu ambacho, na si ka kitu, ni kikitu na ni kitu kubwa. Pale tulikuwa tumekwama maybe kidogo, leo ndio tumekuja mtu kuamue tupate tumemalizia. Kuna simpiga makofi mpako pale. Kuna sisters wa Ngaruya pale. Wengine walimaliza shule juzi. Hawana kazi, wengine wana join college, wengine wangetaka kabiashara askie, agarau askie mama yao kuna kitu alifanya. Hii ndio siku ya ku make sure familia ya Garuya haikuachwa tu vile. Baba Garuya Archbishop amejaribu kivyake na amengangana, lakini leo ni siku ya tukuje tuwainue. Garuya murona haha ne ari mituki muno kogwa kore twagi tutwara ihenya na mituki ya Garuya ne yaku matene na ni personality yake kogwa ru muthiaga na thibidi yake. Riu kogwa ona haha hehe darugite ona no tuthiu gututari na memory turamwira ni tugwika tondu Garuya thia nake na style ciake. Oyo Garuya hehe ndi okite guku ini ni kono muririkane agatwira arerirwo ati wira uria wina bia fiu ni wa andu akuo. Tukimuria andu akuo rikaga atia nao ehe ndirerirwo na hindi iyo ni agurite kibochu na ndiu kuria arutite bia akiruki ati arerirwo ni mundu kibochu na giki ingikiohereria kanyamuga gukuaga andu akuo ni ndatonga twabitie kumuria riu uri turitindaga nawe guku kururitie kanyamukau ahurire thimu muthenya umwe akinjuria mpendwa wiha toka nguonie kindu ngiona gikari gake gukururitie kanyamukau. Na ainia makimugereria kwaja ruo na niko hika kira gikuire mamu wao tondu akitongete muno ndenda kumuonithi ihenya ria Garuya. Riu tugitwaranite nake tutwaranite nake oguo tondu mituki yake ni meingi. Mundu uyu nigetha makoragwo na president twasemanirie nake muthenya umwe njitetwo ni muheshimiwa Kimanicungwa athiete oguo na maguru ngimuria hathie ku akijira okuria wathire ke ngutware na ni dereva waku thaici akijira kamwena uyu ungi Garuya rengi mwira ni ndathiki kuyu njitetwo ni muheshimiwa ile na deputy president Ruto hindu ari deputy president niwe mugeni akijira kuu ni tuguthie na ngutigirira ni ndageithia Ruto ngimwira wena ma we ni tugithie twathie kuu ang'ang'anire mundu uyu akigeithia Ruto na ni acetete mundu wa kamera riu muthenya mugima atindire agiturendi moima na Ruto nie ngumutwarite ndionekaga handu uria thakire drama yake akiihuhia Ruto ati ena raunchi ero ngai nie ndiui no ndakwira deputy president uria president thaici ni athire raunchi iyo tahurirai mundu uyu ruhi mituki yake itutwarite erda kigomo ni uwe ukahaha riskimu ni uwe na mundu ugwitwo Sir James na eha Anne Lawrence eha ni gure shiko gure na Regina
adwa neo mahotete wiki yoyothe gukoro makontrolite Ngaruiya tondu neo kamiti yake na ne marutite wira muthaka ni gwendaga auto mahurire ruhi. Thank you committee for the job well done. Kwoguo na njira nguhi umuthi mwitikire mutuhe kanyamu na karia mututumite ni tuonete cia CS mu comment tukona ciao tukona ciao na muhesimu ya CS Moses Kuria ajire hafa okite ni kuingira araingira kwa hivyo tutaenda vizuri no ni todo